Kukubali makosa na kuomba msamaha. Hakuna mtu malaika. We are all human beings with the weaknesses that goes with the human beings. If we make mistakes along the way and you realize you have made a mistake, you admit you have made a mistake, ask for forgiveness, correct that mistake, and you become a better person. You cannot insist on doing a wrong thing so that uonekane wewe ni shujaa sana. Wewe ukiona pahali umefanya makosa, unakubali. Sisi, to the run-up to the last general election, we made many mistakes. Tukaingilia wengine, tukatusi wengine, tukakemea wengine, tukakosea wengine heshima. Baadaye kuketi chini, tukaona tulifanya makosa. Mimi mwenyewe nikasema tusamehe. And we admit where we have made mistakes. And we ask for forgiveness. And if you don't ask for forgiveness, utabeba mzigo mkubwa sana. And once you ask for forgiveness, your heart becomes lighter. And you are able to digest other things and be able to move on. Pia umesema about servant leadership. Sisi tukue ni watumishi. Tusikue sisi ni bosses ya kukemea raia. Hawa na inji hawa diyo walituchagua. These are our bosses. Hawa diyo wadosu wetu. Lazima tuwasikise na tuwafanyie kazi. Sio kuwapigia kifua, kuwatisha, kuwakemea, kuwafanya waonekane hao ni wadogo, kufanya hao waonekane kama hakuna kitu wanajua. Let us be humble. And Bishop, your sermon was spot on. It has really touched me. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Let us listen to people with empathy. Let us tunyenyekee wananchi. Kwa sababu hao ndio wametuajiri kazi. Pia